Pwani another amazing exclusive. Tuko hapa. Rolling camera zote basi. Karibuni sana kwenye exclusive nyingine amazing sana behind the cameras, amazing team hapa ndani kutoka Mombasa County. Hii ni digital platform yote iko hapa leo. Na the reason why tumekuja hapa ni kwa sababu hawa ambao tunaona hapa ni baadhi tu ya the Pwani Golden Awards contestants, content creators wote wako hapa. Naona wamefurahikia sana kwa sababu awards sasa hivi zimeongezewa 30 days. Ndio maana mnafurahikia sana. Tunaanza na Magwaya. Hali yako vipi bro? Mimi niko fresh na shukuru for this match ambao mmetuletea as Mombasa content creators ama Pwani content creators. Yep. Mmekuwa na kilio sana kuhusiana na Pwani Golden Awards since day one. Tatizo kubwa limekuwa wapi bro? Okay, tatizo kubwa ni kufichiwa kadi. Like personally mimi sijapenda kwamba voting closes alafu unapata kuna new nominations zinafanywa. Like wewe umepata nominations ni kina fulani na fulani, wewe mwenyewe unajitahidi like maybe kutafuta votes na nini, then out of nowhere boom unaekewa hapo nani Donald Trump, unashinda na iza wewe na Trump wapi na wapi shakuta. And this is a thing for Mombasa, I mean Pwani content creators kuona ku appreciate talent the match they are doing, because Pwani got talent. Kama kuna talanta ziko Mombasa ama ziko Pwani, lakini they have never been appreciated for so long. Na tuli welcome PGA kwa uzuri kwamba wanakuja ku appreciate the many things as Mombasa content creators do, lakini mwisho wa siku tunapata mambo yanaenda ndivyo sivyo, unapata like vile ambavyo tunatarajia ama tuna expect as creators, ile award vile inafaa kuendeshwa na vile tunajua zina awards zinaendeshwa, unapata zinaendeshwa ndivyo sivyo. Mtu anaamka anafanya vitu vyake, mara anasema mpaka nominee anaenda kukatwa tikiti ya kuingia kwa yetwa nini, kuingia kwa award ceremony. Unashakuta hizo ni vitu ambazo sasa hazieleweki, ni vitu ambazo hatufurahi kama content creators. Na niko na audience hapa na many content creators, uko na link kwa hapa na kila mtu, wengine wako nyuma ya kamera of course, wale contestants kwa wengi unashakuta. So ni hatuja